Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hiki ni kisa cha ndani. Kisa cha ndani leo kinasema ziara isiyotarajiwa ya kutembelea kanisa. Gilbert Fimaka aliamka siku ya Jumapili akiwa na shauku kubwa ya kwenda kanisani. Mishonari huyo wa kitabibu mwenye umri wa miaka 22 alishiriki shauku yake na mishonari wa kitabibu mwingine aliyeishi naye chumba kimoja. Vijana hao wawili walikuwa wanafunga safari ya utume ya majuma matatu katika maeneo ya vijijini huko Zambia. Ninafikiria kutembelea kanisa hapa, Gilbert alisema. Ningependa kushiriki neno la Mungu na pia kuwaambia kuhusu sabato ya siku ya 7. Kisha akacheka. Mwenzake naye akacheka. Wazo hilo lilionekana kuwa la kipuuzi, lakini moyoni mwake Gilbert alitaka kwenda. Kwa hiyo akaenda. Alipokuwa anaingia katika kanisa lililo karibu zaidi, alihisi wahaka. Alijua kwamba asingeweza kusema tu, hii si siku ya ibada. Bila kutarajia, washiriki wa kanisa walimfanya ajisikie nyumbani haraka. Wengi walimtambua kutokana na kazi yake ya kitabibu, nao wakamkaribisha kwa furaha. Hata wakampa kiti cha heshima pamoja na viongozi wa kanisa. Kisha ukafika wakati wa kuhubiri. Bila Gilbert kutarajia, alialikwa kuhubiri. Alihisi kunyenyekezwa alipoenda mimbarini, lakini aliogopa kuzungumza juu ya Sabato. Kwa hiyo alifungua Biblia yake katika kitabu cha Ayubu. Gilbert alipokuwa anahubiri, alisikia sauti ikisema, zungumzia Sabato. Aliipuuza na kuendelea kuhubiri. Sauti iliongea mara ya pili. Sauti hiyo ilipozungumza kwa mara ya 3, Gilbert alifungua Biblia yake katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 23 aya ya 3 na kusoma, mtafanya kazi siku 6, lakini siku ya 7 ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu, msifanye kazi ya namna yoyote. Ni sabato ya Bwana katika makao yenu yote. Kisha akasoma Mathayo mtakatifu sura ya 28 aya ya 1 na Mwanzo sura ya 2 aya ya 1 hadi ya 3. Siku ya 7 sio Jumapili bali Jumamosi. Kwa hivyo siku ya kweli ya ibada si Jumapili bali Jumamosi, alisema. Alipomaliza kuhubiri, kiongozi wa kanisa alisimama na kutangaza, mimi nitaacha kuabudu katika siku ya Jumapili na kuabudu katika siku ya Jumamosi tu. Watu walipokuwa wanatoka kanisani, wengi walizungumza kwa sauti kubwa. Wengine walikuwa wanalia, sisi hatukujua kuwa tulikuwa tunaabudu katika siku isiyo sahihi, mmoja alisema. Tangia sasa tutaabudu katika siku ya Jumamosi, alisema mwingine. Muda mfupi baadaye, kiongozi wa kanisa alibatizwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato, na washiriki wengine wengi wa kanisa walianza kujifunza Biblia ili kujiandaa kwa ajili ya ubatizo. Kisa hiki cha utume kinaelezea lengo la utume kwa wote la mpango mkakati wa nitakwenda wa kanisa la Waadventista wa Sabato, unaosema kwa sehemu, Kristo alichangamana na watu, alionyesha huruma, kuhudumia mahitaji, akaaminiwa. Kisha akawaalika watu wamfuate. Lengo ni kuwa na shauku ya kweli kwa watu, kuwaongoza kwa Kristo na kuwaalika kujiunga na kanisa la Waadventista wa Sabato kama wanafunzi wa Kristo wanaofanya wanafunzi.
Soma zaidi katika iwillgo.org. Kimetolewa na ofisi ya Conference Kuu ya Utume wa Kiadventista inayotumia sadaka za utume za shule ya Sabato kueneza Injili duniani kote. Soma kisa kipya kila siku katika adventistmission.org. Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kisa cha Ndani, juma hili tunajifunza mada hii semayo ziara isiyotarajiwa ya kutembelea kanisa. Unapoendelea kutafakari kisa hiki kizuri, Bwana anisaidie, Bwana akusaidie, twende kwa pamoja, nitakwenda kuwafanya wote kuwa wanafunzi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa pamoja nasi sasa na hata milele. Amina.